ili uwe wa kwanza kutazama. Karibu tena katika chaneli ya Bongo Dasam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuseti dakika za kuongea katika simu yako, kama pale unapompigia mtu. Mfano, unaweza ukawa na dakika 10, unataka kuongea dakika 2 zingine zinazobaki zisitumike. Kwa kutumia application hii naenda kukuelekeza, itaweza kukusaidia wewe kufanya hivyo. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video katika channel hii ya Bongo Dasam TV. Na jinsi ya kuseti dakika za kuongea, mfano ukiseti dakika 2 ijikate yenyewe, uta download app moja inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo, utaseti app inayoitwa data user coral time. Data user coral time utasearch hapo, ambayo ndio hii hapa, ambayo muonekano wake ndio huu. Kwa vile mimi nishai download hapa, utabonyeza open, kisha nikuoneshe jinsi ya kuitumia. Utabonyeza open hapo. Ukishabonyeza open hapo itafunguka hivi. Utabonyeza hapa configure, utabonyeza hapa continue, kisha utabonyeza hapa, alafu utabonyeza hapa mpaka hapo ushamaliza. Utakuja hapa palipoandikwa free number, utabonyeza hapa, kisha utabonyeza yes. Hapa utachagua namba ambayo ukiipigia useti dakika za kuongea. Nitachagua hii nikuoneshe. Tachagua hii hapa, nitachagua hii hapa. Ukishachagua namba hapo, kisha utabonyeza hapa chini next. Ukishabonyeza next hapa juu ni kwa simu unazopiga wewe, hapa chini kwa simu zinazokupigia wewe. Kwa vile mimi nataka kupiga, nitaseti hapa juu, nitabonyeza hapa alert. Niseti nataka kuongea dakika ngapi. Hapa naweza nikaseti dakika, hapa nikaseti sekunde. Mimi nataka kuongea sekunde 7, nitaseti hapa, nitaweka 7, kisha nitaaccept. Hapa auto hug up nitabonyeza tena, nitaseti hapa sekunde 10, nitaseti hivyo, nitabonyeza accept, kisha nitasave. Kisha maliza kusave hapo, nitajaribu kupiga nikuoneshe itakavyojikata yenyewe. Kama ulivyoona hapo mpaka hapo, asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.